Tufike katika kilele ya mlima Kenya huko juu kabisa. Tuweke bandera ya pili huko juu. Uko tayari? Uko tayari wewe pamoja? Eh? Ndio kusema azimio, mnajua mnasema inawezekana. Sawa? Azimio? Inawezekana. Azimio? Inawezekana. Azimio? Inawezekana. Azimio? Inawezekana. Asanteni sana, Mungu awabariki. I'm giving these are ties ambayo za azimio ni 1500 ambayo kila mtu apate high quality tie ya azimio. Nampatia mwenyekiti hapa kuna Ngatia atahakikisha kwamba kila mtu amepata. Sawa sawa. Asante sana.